mimi napenda ku study sana wasi. So nakuta wale wasi walikuwa wananibamba nikianza kuimba. Walikuwa na ile touch ya street. Yes. Alafu kidogo do inaingia. Do ikiingia msiana hama street. Of course. Alafu na get new friends. Wanaweza kuonyesha manyoni latte na mayonnaise. Mwanzo chipo na mayonnaise kidogo. Na liko chipo mayai. Chipo mayai mwanzo liko kwa chips mwitu. Hiyo ndio nasumbuka sana ma artist wengi. Artist wengi wakianza kazi wako na wasi kwa street. Wakipata do wanasahau kwenye walitoka. Yes. So nakuta vocabulary ina change, title ya mziki ina change, vile anakaa kwa video ina change, so anadetach na you know, street kabisa, yeah. Ni kitu moja nilistudy, yani. So kitu moja nilijaribu kufanya ni sijaribu kukosa hiyo touch. So nakuta Mungu ana mamori wangu from Mungu ana mamori wangu fanya kadandora. Unanielewa, nikikaka like 2-3 weeks mwenda gamtani. Una chill na. Tu mwada jakuwa gafi. So nime kwa nikenda kumchiki ningia. Ah, una chill na. Ningia geto ikuwa na kula jaba nao. So kule raka cha kupiga story. Nzaka sema kitu. Unakumbuka. Mwenyelewa. So kukua tu in touch yani na vile vitu zina move.